Mungu kwa kutupatia nafasi na kibali tufike hapa katika kanisa mliojenga, kanisa nzuri ya Quakers hapa Donholm. Asanteni sana kwa kutukaribisha, na mimi nataka niwapongeze, mumejenga kanisa nzuri sana. Congratulations for building a very beautiful church. Na kunipatia heshima ya kuja kuungana na kiongozi wetu wa kanisa kulifungua rasmi. Mimi sijachangia hata senti moja, lakini mumenibariki na nafasi ya kuifungua. Nasema asante sana. Nimefurahi sana kufika hapa, na nimefuatilia. Niliuliza ndugu yangu Musali ya mapema historia ya kanisa ya Quakers. Akaniambia ilianzishwa kule Marekani na hasla mmoja, mtu wa chini. Ndiye aliniambia ati ni mtu tu alikuwa rejareja kama mimi hivi, na ndiye alianzisha hii kanisa. Na nimefurahi sana pia kwamba ingawaje sina uhusiano na kanisa hii kwa ama mfuasi, lakini uhusiano wangu na kanisa hii ni kwamba nimegundua ya kwamba kiongozi wa kanisa anaitwa presiding clerk. Na mimi vile vile nilipatiwa jina hilo hilo la clerk na Jamaa mwingine siku ingine. Ile tu alinikosea akunipatia presiding. Lakini Mungu naye ametimiza, huyu ni presiding clerk wa kanisa, na mimi pia ni presiding clerk wa Kenya. Sasa maneno hiki. Na vile vile katika hii harakati ya siasa, nikapata watu wengine pia wananiita my friend. Na hii ni kanisa ya friends. So, nafikiri hapo tuko katika mpango moja.